Ndugu zangu wapendwa, karibuni kusikiliza sauti ya Karmeli. Leo ni Jumatatu, ni sherehe ya kupashwa habari ya kuzaliwa Bwana. Somo la kwanza kutoka kitabu cha Nabii Isaya sura ya 7 aya ya 10 hadi 14. Somo la pili kutoka waraka kwa Waebrania sura ya 10 aya ya 4 hadi 10. Somo la Injili takatifu iliyoandikwa na Luka sura ya kwanza aya 26 hadi 38. Mwezi wa sita, malaika Gabrieli alitumwa na Mungu kwenda mpaka mji wa Galilaya jina lake Nazareti, kwa mwanamwali bikira aliyekuwa ameposwa na mtu jina lake Yusufu wa mbali ya Daudi, na jina lake bikira huyo ni Mariamu. Akaingia kwake akasema, salamu uliyepewa neema, Bwana yu pamoja nawe. Naye akafadhaika sana kwa ajili ya maneno yake, akawaza moyoni, salamu hii ni ya namna gani? Malaika akamwambia, usiogope Mariamu, kwa maana umepata neema kwa Mungu. Tazama, utachukua mimba na kuzaa mtoto mwanamume, na jina lake utamwita Yesu. Huyo atakuwa mkuu, ataitwa mwana wa Aliye Juu, na Bwana Mungu atampa kiti cha enzi cha Daudi baba yake. Ataimiliki nyumba ya Yakobo hata milele, na ufalme wake utakuwa hauna mwisho. Mariamu akamwambia malaika, litakuwaje neno hili, maana simjui mume? Malaika akajibu akamwambia, Roho Mtakatifu atakujilia juu yako, na nguvu zake Aliye Juu zitakufunika kama kivuli. Kwa sababu hiyo, hicho kitakachozaliwa kitaitwa kitakatifu, mwana wa Mungu. Tena tazama, jamaa yako Elizabeti naye amechukua mimba ya mtoto mwanamume katika uzee wake. Na mwezi huu ni wa sita kwake yeye aliyeitwa tasa. Kwa kuwa hakuna neno lisilowezekana kwa Mungu. Mariamu akasema, tazama mimi ni mjakazi wa Bwana, na iwe kwangu kama ulivyosema. Kisha malaika akaondoka akaenda zake. Neno la Bwana. Sifa kwako, Kristo. Ndugu zangu katika Kristo, leo tunasherehekea sikukuu kubwa ya kupashwa habari mama yetu Maria ya kumzaa Bwana. Ni siku tunayosherehekea wasaa ambao malaika Gabrieli alikuja duniani katika kijiji duni cha Nazareti ndani ya mkoa wa Galilaya, akimtangazia bikira mdogo aitwaye Maria habari njema ambayo wanadamu walisubiri kwa muda mrefu. Katika siku hii tunakumbuka kwamba baada tu ya Maria kuchukua mimba ya kumzaa mwana wa Mungu Aliye Juu na mkombozi wa wanadamu wote, aliposema tu ndio kwa malaika Gabrieli, ndipo wakati alipoyatii mapenzi ya Mungu kwa unyenyekevu kamili na kwa ibada timilifu na upendo wa dhati. Na ni kwa kupitia ndio hiyo ndipo ulimwengu umepata mkombozi wake, na mpango wa muda mrefu wa Mungu wa ukombozi ulipotimilika na kuzaa matunda katika ulimwengu. Katika wakati huu, katika wakati wa Nazareti, Bwana alianza kufanyia kazi mpango wake wa siku nyingi wa kutuokoa sisi wote wanadamu. Amewaahidi watu wake tena na tena kwamba anawaletea watu wake ukombozi na masiha au mwokozi. Aliingia katika ulimwengu huu kwa kupitia yeye, na watu wote wa Mungu wamepata njia ya kwenda kwa Bwana na kuokolewa. Na ndio sababu ya Yesu kuzaliwa katika ulimwengu huu. Kadri ya maandiko yenyewe, Nabii Isaya ameshuhudia dunia na wote waishio katika giza nene, akisema, mwanga huu ndio Kristo,
ambao kwa kupitia kwao ulimwengu umeokolewa. Na nabii Isaya alisema, mwanga mpya umeshukia dunia, na wote waishio katika giza wameona mwanga mkuu. Na mwanga huu ndio Kristo, ambaye ni mwanga wa kweli wa ulimwengu. Mungu mwenyewe alitupenda sana kiasi kwamba akamtuma mwanaye mpenzi, yani neno wa Mungu, ambaye akatoa mwili na ndiye Mungu wa nyakati zote na ni mwana wa Mungu na pia ni sehemu ya Utatu Mtakatifu. Katika ulimwengu huu alimleta mwokozi huyo ili atukomboe. Na aliletwa katika ulimwengu huu ili kutimiliza hilo, na alitoa mwili katika mwili wetu wanadamu, akawa kama mwanadamu, na wakati huo huo akabaki kuwa Mungu. Aliushiriki ubinadamu wetu na kuyatoa madhaifu yetu yote na dhambi zetu zote ili atupatanishe na Mungu. Kwa kujitwalia mwili wa kibinadamu kama sisi, kwa njia ya mapenzi ya Mungu Baba na kwa nguvu ya Roho Mtakatifu, Yesu Mwana ameunganisha utu wetu wote na yeye mwenyewe kama alivyokuwa kuhani wetu mkuu na wa kweli, akitolea siku zote yeye mwenyewe kwa ajili yetu na katika nafasi zetu sadaka kwa ajili ya dhambi zetu na udhaifu wetu wote. Ni kwa sababu ya upendo wake aliweza kufanya hayo, kwa sababu ya utii na imani ya Maria ambaye alijiweka katika mikono ya Mungu akimtumainia kiaminifu na kitumaini na kitii mapenzi ya Mungu kama mmoja wa watumwa wake Mungu na kijakazi, kwa maneno, mimi ni kijakazi wa Bwana na iwe kwangu kama ulivyosema. Kumbe ni katika wakati huo ambapo Mungu kwa nguvu ya Roho Mtakatifu aliutoa mwili na asili ya kibinadamu. Hivyo basi, ndugu zangu wapenzi, tujifunze kutoka kwa Mama Maria juu ya imani aliyokuwa nayo ya kuweka matumaini yake thabiti na imani kwake, licha ya vitisho, maumivu na woga aliyokumbana nao. Daima alibaki mwaminifu na mtii kwa Mungu mpaka mwisho. Hivyo tumwombe Mwenyezi Mungu atujalie neema hiyo ya kuwa kama mama yetu huyu Bikira Maria. Tujikabidhi daima kwa Mungu kwa moyo wetu wote, na tujiachilie kwa Mwenyezi Mungu ili atutumie atakavyo kama vyombo vyake na nyakati zote za raha na uchungu. Amina. Ndugu zangu pendwa, Sauti ya Karmeli imetolewa na shirika la Karmeli. Na wale wanaotaka kufuatilia Sauti ya Karmeli, tuma ujumbe mfupi kwa namba ya WhatsApp hii 0623717100. Asanteni kutusikiliza na tunawatakieni sherehe njema ya kupashwa habari ya kuzaliwa Bwana. Awabariki Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.